No me Igual escuché. venimos en silla de Zirkuza kwa mchirahari. Awasimu ni yote na mchirahari. Zirkuza kwa mchirahari. Nisa atawewe nashi. Eko ukana yore za huma. Yashitama. Kande nisa mchirahari kwa hivyo. Unabashati mchirahari. Mwurudu huku kwa mchirahari ya hapa kilo. Aha. Kutoza yo. Ingajeka ujitige mchirahari. Oye, abandi mugumo eh